mzito na dhambi ile tusingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyoko mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyoko mbele yake alistahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Maana mtafakarini sana yeye alistahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkizimia mioyoni mwenu. Hamjafanya vita hata kumwagika damu mkishindana na dhambi. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu ambao Bwana kwa ujumbe kutia moyo kwa ajili yetu sisi tulio mahali hapa, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Maandiko haya ninapoyasoma ni maandiko ambayo hunitia moyo sana. Bwana asifiwe sana. Maana nasema kwamba tumezingirwa na wingu kubwa la mashahidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mambo, jambo la msingi ni kwamba tumewekewa mbio. Bwana asifiwe sana. Tumeitiwa kukimbia. Kuna mbio ambazo zimewekwa mbele yetu. Bwana asifiwe sana. Na kitu kingine Bwana kinajitokeza hapa, anasema kwamba kuna mtu ambaye alikimbia mbio hizi. Bwana asifiwe sana. Na kwa ajili ya furaha iliyoko mbele yake akastahimili mambo mengi, mateso mengi. Nataka nikwambia kwamba wewe kwa mahali hapa si raha. Amen. Amen. Najua kwamba kuna wengi ambao mioyo yao imezimia. Bwana asifiwe sana. Umechoka, matumaini yamepotea. Lakini naje nikutie moyo asubuhi ya leo ya kwamba lipo tumaini. Bwana asifiwe sana. Amen. Na cha msingi ni kwamba ni uangalie mtazamo wako uko wapi. Wajua ukishapoteza mtazamo wako, basi Bwana asifiwe sana. Nasema kwamba mnakimbia mbio hizi mkimtazama nani? Kristo aliye mkamilifu, mwanzilishi na mkamilifu wa imani hii. Japo kwa mahali hapa mpendwa, nataka niseme kwamba si wakati wa kuona kwamba umefika mwisho. Amen. Hii ni hatua tu ya maisha. Amen. Ni wewe ukaweze kumwangalia nani? Kristo aliye mwanzilishi na mkamilifu wa imani yetu. Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambia kwamba ukiweka matumaini yako kwa Kristo, yeye ambaye alistahimili mateso, alidharauliwa, Bwana asifiwe sana, akafikia kiwango cha kukata tamaa, lakini kwa ajili ya furaha iliyoko mbele yake aliweza kustahimili mateso yale, na mwisho ameketi mkono wa kuume Mungu Baba Mwenyezi. Amen. Nataka nikwambia kwamba kesho yako iko na nani? Na Mungu. Unaweza ona kwamba labda hapa nilipo basi nimefika. Acha nikwambia kwamba umefika. Wakati ambapo unamtumainia Mungu, Mungu ako na uwezo. Sisi tunamsoma Joseph katika Biblia. Ndugu zake wakamtesa, wakafikiria kwamba wamemmaliza. Amen. Wakamtupa mpaka wakampeleka Misri. Kumbe wakamuingiza mpaka kwa gereza. Bwana asifiwe sana. Lakini haikuwa mwisho wake pale. Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambie kwamba ni hatua ya maisha. Amen. Kwa hivyo ni wewe uweze kujitia moyo. Usipoteze mtazamo wako. Kijana uliye mahali hapa, mzee uliye mahali hapa, mwenzangu, usipoteze mtazamo wako. Mtazamo ni kitu cha msingi katika maisha. Na mtazamo wako uache ukao kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Maana alipitia maisha kama haya, alidharauliwa, akateseka, na mwisho ameketi katika mkono wa Mungu Baba kwa ajili ya furaha iliyoko mbele yake. Amen. Alistahimili yote ili akaweza kufanya nini? Na sasa ni mshindi. Amen. Amen. Kwa hivyo ni wewe ujitie moyo. Mtazame nani? Kristo. Unapoamka asubuhi, mwambie Bwana, kesho yangu iko na nani? Iko na wewe. Amen. Mwambie hapa simwisho. Ninajua kwamba una mpango mzuri katika maisha yangu. Jeremia 29:11. Nasema mpango na mawazo nayowazia ninyi ni mawazo mazuri. Na mipango mizuri kwa ajili ya kesho yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni wewe ukaweza kumtumainia Mungu aliye na mpango mwema, aliye na mawazo mazuri kwa ajili ya jamii yako, wewe ambao umeacha jamii kule nje. Jua ya kwamba Mungu ukiwa mahali hapa, Mungu yuko pa, Mungu yuko pale anaendelea kukutunzia familia yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ni wewe ukaweza kumtazama nani? Kristo. Mtazamo wako uwe kwa Mungu peke yake. Nataka nikwambia kwamba utaishi maisha ya kuzimia moyo. Kila wakati watu watakuwa wanakuangalia, unacheka, unafurahi. Huwezi kulialia ovyo ukiwa ndani ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Hata kama uko na mengi ya uchungu, lakini Kristo anakuwa ndio furaha nani? Bwana asifiwe sana. Ndio furaha yako. Ukiamka siku unacheka vizuri, unakuwa na amani yako, maana Kristo yuko ndani yako. Kwa hivyo mtumainie Kristo, nataka nikwambia kwamba atakufanya kuwa mshangao. Amen. Mungu awabariki sana.